in the place, the unity as one. Thank you, Chairman. No problem. Sister, I'm Mother Nambozo Florence. Una kureche leo. Pale umuje mweko mkulu. Aga nitireje sikuli. Naika tuwe na soche mkia nitireje sari. Waka nitireje sari. Kwa mwenye nyole ziso. Kwa kita nitire. Na ya aku ila makuwe ya che kukwa. Na mezi la wake sikugani ka che kukwa yao. Nyani kusoni wagana. Ma, this I'll speak to our supporters. Because me and Asha have had. And they have seen, but our supporters need to see that we are not dramatizing. This should go to our supporters, not to divide the party, not to divide us. Let's not send insults to each other because someone is from. Ate tayagala kufujo. Yega tabandu kwa kufi. Njaga.